We are going to study, or our study this afternoon is going to be on Ezekiel chapter 13, 17 to 23, which says, likewise, thou son of man, set thy face against the daughters of thy people, which prophesy of their own heart, and prophesy thou against them, and say, thus says the Lord God, woe to the women that sew pillows to all our armholes, and make kerchiefs upon the head of every stature to hurt souls. Will you hurt the souls of my people? And will you save the souls alive that come unto you? And will you pollute me among my people for handful of barley and pieces of bread to slay the souls that should not die and to save the soul alive that should not live? By your lying to my people, thou that hear your lies, wherefore, thus says the Lord God, behold, I'm against your pillows, wherewith you hurt the soul of the souls to make them fly, and I'll tear them from your arms, and will let the souls go, even the soul that you may hurt to make them fly. Okay, I don't want to read the whole of it, but here you can hear Ezekiel prophecy against women teachers. Here, if you go to the previous verses, you will hear Ezekiel was very much, he hit hard at the preachers or men preachers or men prophets who are teaching at that time. I think you have dealt with that, where even he called them foxes, you remember. But this particular place, he is against women. He is against women because, like men, they had also entered into that category of lying to the people that they were prophets. But before we go on, there is a very big controversy about whether women are supposed to teach or not. And many people argue nowadays that Christ opened the door. When the true testimony came, that Christ opened the door for even women to teach. Nobody is against women. They are our sisters. We are all created by the same God. And there's no man who can be in this world without a woman. That's how. But when it comes to the order of service in the church of God, that is where the difference comes in. That's where the difference comes in. For one, women are not supposed to have what we call spiritual authority of a man. They are not supposed to have spiritual authority of a man.
But you will find that due to the ignorance of so many women, and I would say even men, because even men, they encourage even women to be teachers. That's where the problem is. So, if women should understand their position in the church, we will not have quarrel, because there is that position which women are supposed to be in the church. But if we go to 1 Timothy, let us start with 1 Timothy, chapter 2, 12, it says what? 1 Timothy, chapter 2, 12. Inasema, simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. English. But I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence. Yeah, you know, when we come to the order of nature, due to what we call technology or modern society, women feel as if they are left out when it comes to teaching the gospel of our Lord Jesus Christ. And in fact, they don't even consider such writings. They don't even want to know why Christ through Paul, because Paul was an apostle of our Lord Jesus Christ. An apostle ni mtu mtume. Ni kusema, whatever he was talking on behalf of who? Of Christ. So you can never say that you are a woman and you want to teach. Now, when it comes to that verse of Paul, you ignore. And there are some even one who want to say that something Paul who wrote, they must not be considered. Those are the women. In fact, if you read 1 Corinthians 14:34, what does it say? 1 Corinthians 14:34. 14:34 inasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii kama vile inenavyo faradhi nayo. Kama vile inenavyo nini? Kiingereza? Let your women keep silence in the churches, for it is not permitted unto them to speak, but they are commanded to be under obedience, as also says the law. They are commanded to be under obedience, as the law says. That is Paul. Does it mean Paul was against women? No. If you read Romans 12, 4 to 8, Ebusoma Romans 12 to 8. Romans 12, 4 to 8, Soma. Romans 12. Inasema, kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo, na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii
mwenye kurehemu kwa furaha. That is it. Kiingereza? For as we have many members in one body, and all churches have not the same office, so we, being many, are one body in Christ, and every one members one of another. Having then gifts differing according to the grace that is given to us, whether prophecy, let us prophesy according to the proportion of faith, or ministry, let us wait on our ministering, or he that teacheth on teaching, or he that exhorteth on exhortation, he that giveth, let him do it with simplicity, he that ruleth with diligence, he that showeth mercy with cheerfulness. That is it. That means in the body, in Christ's body, we have various gifts. And even in women are also included in this gift. There are things that they are supposed to do in the church. There are things that truly, when they do, there is no problem. Like as we see, when we come to deacons, you'll find that women are allowed to be deacons. We have deaconess in the church. But when you come to teaching, there is a problem there. But many will argue that it is that they should teach just like everyone else because it is a New Testament. They are wrong. Things are not supposed to be that way. If you read Roman 16:1. Na mkabidi kwenu hivi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko can clear. Nani huyu? Phoebe. Kiingereza? I commend unto you Phoebe, our sister, which is a servant of the church, which is at Centuria. You see, that is a woman. But Paul commended that woman to a church who was a servant of God. She was a servant of God. In which way? Teaching? No. Tumesema, there are so many things that a woman can do in the church. Many things, apart from teaching. She was a servant of God, and she was doing the work of God. So here, Paul is not saying that, when he says that women should not teach, that he is degrading women, as many purport to say in nowadays Christendom. If you read, that is foiled. If you read 1 Peter 5, 1 to 4. Ibu soma? 1 Peter 5 to 4. Now before that, read Acts 18, 26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Aquila walipomsikia wakamchukua kwao. Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. So, huyu ni nani? Huyo ambaye alikuwa anaongea kwa kanisa kwa ujasiri lakini haelewi neno. Alikuwa anaitwa nani? Rudi hapo nyuma kidogo. Kuna jina lake hapo juu. Basi Myahudi mmoja jina lake Apollo. Wakamchukua. Tumesema ni fasi gani? Hebu irudie tena. Ni Acts 18:24. Hebu isome. Basi Myahudi mmoja jina lake Apollo. Mzaliwa wa Askandaria wa elimu akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Naye alikuwa hodari katika maandiko. Alafu hapo tu 26.
26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. You see now, hapa tunataka kufundishwa nini? Priscilla is a woman. Na wakiwa na bwana yake wakamchukua wakampeleka kwa nyumba yao. So inaonekana Priscilla alikuwa anaelewa ukweli. Si ni kweli? So wakati wako kwa nyumba yao, you know, na bwana yake, wakaanza kufundisha nani? Huyu mtu Apollo. So you see now the woman there is also teaching, anafundisha. Lakini wako wapi? Kwa nyumba. Nyumbani kwao. Sasa ni kama hivi, mimi na mama Mboi, mtu anaweza kuja. Na wakati nafundisha pale, mama Mboi anaweza participate. Yes. Ile kitu unajua. Namwambia hapa yedagi hivyo, iko hivyo. She is teaching. Lakini that one is allowed. Is allowed. That one inafanya nini? Inakubalika. Inakubalika. Lakini ukija kwa mambo mengine kama pahali sana tulikuwa tunataka kusema, ukitaka kujua, ukiangalia 1 Peter 5:1-4 inasema namna gani. Hebu soma 1 Peter 5:1-4. Inasema. Na wasii wazee walio kwenu. Mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshiriki wa utukufu utakao funuliwa baadaye. Ine ama nandamba kaine. Hebu endelea. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyayo mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Ni sawa. Hapo tunataka kuoneshwa that a preacher ambaye ana preach ni mtu ambaye anatakiwa kuwa kama overseer, ambaye he is in control of that people. Na wale ambaye anafundisha pale wako chini yake. Sawa? Sasa meaning a man ndio anatakiwa kuwa in control of a house like this one. Anafundisha both the women and men. Sawa? Because yeye ni nani? Ni mwanaume kulingana na the order of nature. Lakini mwanamke hawezi kuwa ati yeye he is over. Yeye ndio ana control the house. He is spiritually, he has authority over men. If you cannot have authority when you come to the order of nature, kama huwezi kuwa na authority in the order of nature, how come when you come to the spiritual matter you want to have authority? Yeah? Mungu hajakubali hiyo. Na watu wanataka waelewe, the same God wakati alikuwa anachagua mitume hapa duniani, si kulikuwa na wanawake? Kwa nini hakuchagua moja? Tuko na kina Mary Magdalene, na tuna ambaye kabisa kabisa he never made them his apostles. Ni kusahau, walisahau. If Christ yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaweka the foundation, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaweka misingi ya ukweli. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa anaweka misingi ya ukweli. Alisahau tu kuweka msingi ya mwanamke aoneshane vile mwanamke hata yeye anatakiwa kuwa kwa kanisa. Ni kusahau, walisahau? Hapana. Hakusahau. Lakini utakuja kuona kwa sababu ya watu kutoelewa, wanaleta mambo zingine, wanaingiza mpaka wanataka mwanamke afundishe wanaume. Na Paul
anasema ni aibu mwanamke kusimama mbele ya nani? Ya wanaume. Mbele ya kanisa hata kuongea. Wewe ni bibi ya mtu. You are under authority. Lakini unataka kusimama mbele ya wanaume ufanye nini? Uwafundishe. Unasahau the order of nature. God knows why. Hakukuweka namna hiyo. Ya pili, lazima tuelewe that Christ himself as God, when he came in this world, he came like a man. Why didn't he come like a woman? Yeah, that is it. Tunaona Adam himself, even when he was standing alone in the Garden of Eden, where was Eve? Was inside who? Adam. So if he was inside Adam, how come then wakati ametoka nje tena hata kuwa na control, yani pale ametoka? You see, even the order of nature inakata. Ni kama visa tunaambiwa mtoto ambaye umemzaa, wewe umemzaa. Alafu sasa hata kutawala wewe ama kutukani. Unasikia namna gani? Mtoto ambaye nimezaa, mtu ndio huwa anasema. Anakuwa kabisa hadi tena atakuwa ananitawala. So the same case, it is the same way. It's the same way. Ndio unaona sasa hapo Mungu anataka kuiweka kabisa isiwe watu wasije wakasema ati this is not when you come to the church of Christ, it is not the world. Lakini mkitaka kanisa liwe kama dunia, manake dunia ni mwenye nguvu fanya nini? Mufiche. Si ndio? Mwenye nguvu mpatie njia pite, kwa sababu huyu mwanamke ambaye unasema yeye sifundisha hapo na pesa ya kujenga kanisa, atajenga. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya dunia. Ni kama vile mtu anaanza biashara. So kama ni kanisa hapo duniani ni sawa. But when you come to Christ church, wacheni niwaambie, hapo haijakubalika na lazima tuiangalie vile inatakiwa kuwa. Sawa sawa? 3:1. Mhm. Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiye laumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribisaji ajuaye kufundisha. Sasa angalia pale. Ukisoma Kiingereza sema mna gani? Soma Kiingereza. This is a true saying. If a man desire the office of a bishop, he desired a good work. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, vigilant, sober, of good behavior, given to hospitality, apt to teach. So, swali ni je, pale amesema yule ambaye anataka kazi ya bishop awe mwanaume wa bibi mo? Mbona hakusema awe mwanamke? Si kama kabisa the word of God would have liked a woman to be a bishop. Angesema pia yule mwanamke angetaka kuwa bishop awe mwanamke wa Bwana mo? Alisahau? Nikusaulika, alisahaulika? No. The word of God is very clear. Na kama wale ambaye wanafundisha wakiwa wanawake kabisa wanafuata neno la Mungu, wasitanganye watu. Hiyo iwe ni yao ambaye wamebuni, lakini sio neno la nani? La Mungu. Maana neno la Mungu, it is open. Neno la Mungu, it is very open na inasema vizuri sana. Kwa hivyo hapo watu wasidanganye wakifikiria ati kuna inaweza kuwa otherwise. Inasema. Kwanzia 6. Ikiwa mtu hakusitakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasio sitakiwa kuwa ni wafisadi wala wasio tii. Maana imempasa askofu awe mtu asiye sitakiwa
neno kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Soma na Kiingereza. If any be blameless, the husband of one wife, having faithful children, not accused of riot or unruly. For a bishop must be blameless as the steward of God, not self-willed, not soon angry, not given to wine, no striker, not given to filthy luck. The same thing you see, a bishop at happening inafanya nini? Inarudiwa. The same thing. Okay. When we go back now to the Old Testament, you will find that there was the temple of God. And this temple of God, in fact, there were people who were supposed to work in the temple of God. We have the priests. Walikuwa wanaume ama wanawake? Walikuwa wanaume. We have the Levites. Walikuwa nani? Wanaume ama wanawake? So the temple of God here represents the church of God. Why did God not even have a place where women should work in that temple? But you can see in the temple itself, when they built the temple, wakati wa Solomon, there was a place of women where to sit. They had a place where to sit in the temple. But when you come to the work of sacrifices, all what was happening, no woman was supposed to approach that place. And when you come to priests, priests are teachers. They should teach no knowledge. Why did God not even allow women to be there? Ya pili, when you go to the order of nature, when you go back to the origin of everything, women, man is represented by the fire and the woman is by the water. Sinikweli. So women, the man give the seed. The woman receive the seed. So what is this seed? What is this seed? The seed that a man give is a word. Let me tell you, people sometimes do not understand. If you people come to understand the truth, they'll know everything about God. The seed which comes from a man is a what? Is a word. Because God created through the what? Through the what? Through the word. So niliwaambia, every living thing, everything has got its own word. And that things is going to be according to this word. So any seed is a what? It's a word. Who gives the seed? Man or the woman? Man. Man gives the seed. Man is the fire. The seed must originate from the fire. You get the point? The seed must come from the fire. And then it is propagated or is grown in what? Water. But not the other way around. It cannot work. So this order of nature has started from very far. Ni mambo ambayo imeanzia mbali sana. Lakini because of our ignorance, tunakuja sasa sisi, ambaye we are ignorant with the word of God, tunakuja kuikata. You can imagine, kuna watu wanasema, katika the Holy, yani katika the Old Testament, kuna watu kama Miriam, watu kama Deborah, watu kama Huldah, ambaye, some of them were prophetess. But the question is, people don't ask themselves. These people, yes, they were prophetess or they prophesied in the Old Testament. But what about the temple? Do you hear any woman in the temple? No. So? What's the difference?
What's the difference? The difference is this. A woman, God can use a woman in a church like this one. He can use a woman to give a prophecy of something. He can give a message to a woman to give a message. Do you understand? But after she gives that message, that doesn't mean that she is going to teach. She can have a message. God can use a woman. That's why you see, he used women like Miriam, women like Huldah, women like who? Deborah. Alitumia kwa njia mingi sana. Lakini ukija katika the temple, you'll never hear that there came a time a certain woman went in the temple and in fact she did this and she became a priest. How does it happen? So when you come to the New Testament, the same thing, it is the same. A woman can be used. Our daughters will do what? If you read Joel, Ningapi? Joel 2? 2:8. Joel 2:28. Hata itakuwa, baada ya hayo, ya kwamba, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu, waume kwa wake, watatabiri. Wazee wenu watatoa ndoto na vijana wenu wataona maono. You see now, hata wasichana, hapo haijasema wanaume. So here, people made mistake. Musoma na Kiingereza? And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. That is it. Your young daughter even shall prophesy. So when we say to prophesy, ni kumaanisha kuna mambo mengi kwa kanisa ambaye watafanya nini? Watafanya. Wataprophesy. Wanaweza kupatiwa message, because katika the New Testament there can be a message ambayo inaweza ingia kwa kanisa itumiwe. Hii message mwanamke anaweza patiwa na Mungu. Those one imekubalika. Manake there are so many gifts in the church ambayo Mungu anaweza kupatia mwanamke na afanye hiyo kazi. But when it comes to teaching, that is very different. That is very different. So, those are the things ambayo ningetaka kwanza tuelewe, ndio tuendelee with our exposition ya this Ezekiel. This Ezekiel, which prophesy. Ukisoma pale, inasema namna gani? Ukisoma pale, inasema, rudi pale kidogo. Ezekiel. Rudi sasa Ezekiel. Sawendine nasema. Na wewe, mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Which prophesy out of their own heart. Which prophesy out of their own heart. You see these people, yes, there were prophets, there were prophetess, which were sent by God. But these women were prophesying from their own heart. Meaning, they were not sent by God. Walikuwa na prophesy with their own heart. They were not sent by God. And we said, when somebody is ignorant of the word of God, he will do even some things that he is going to be against himself. Why were they prophesying and yet were not sent by God? Why were they prophesying and yet they were not sent by God? Why are today's women teaching and yet they are not supposed to teach? Why? Why are they teaching and yet they are not supposed to teach? Why were those prophesying and yet they were not supposed to prophesy? So you'll find that by nature, yani nature will always have its own
to do, to work against the will of God, as we are going to see. Because these people are prophesying, they were telling that God has sent them, and yet God has not sent them. Why? Because they wanted to bring confusion. They were not sent by God. So who had sent them? Who had sent them? It is Satan. They had come from the dark side of nature, but not the light side of nature. Otherwise, the light side of nature, these people of Israel, they were under judgment. In fact, Jeremiah was saying that these people, they were going to be taken to captivity. But these people were prophesying opposite of what Jeremiah was giving, yani was telling the people. You see, they were counter. Sasawa. So, which prophesy out of their own heart? There were women of old who did prophesy without blame. Those, we have talked about them, like Miriam, prophetess, watu kama Hulda, hao watu walikuwa na prophesy, na Mungu mwenyewe walikuwa mefanya nini? Amewatuma. Lakini wengi walikuwa wana prophesy, yani ambaye hawakuwa wametumwa. We have prophetess even in the New Testament. Mtu kama nani? Kama Anna. Hiyo unaweza kuipata katika Luke 2:35. Hebu soma Luke 2:35. Utaona to head a prophetess. Anna was a prophetess. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. That is it. Kwa hivyo ni kumaanisha, kama vile nimewaambia, we can have a woman prophetess. A woman can prophesy in a church, but not to teach. That's a very, there are two different things. So even in the Old Testament, we had women who are doing that work, who are called by God. But here Ezekiel is against these people, these women. Now, ukisoma sana inasemekana that women, they were more than men. Walikuwa wengi sana. Ambaye walikuwa na prophesy wakati wa Ezekiel. Walikuwa wamezidi hata wanaume. Walikuwa wamezidi hata wanaume. Kwa sababu wakati women have taken something, when women have seen that they can do something, they do it more than men. Mshai kujua hivyo? Wanawake wanaweza fanya kitu even more than men. Wakati wameamini hii teolojia ati wanatakiwa kufanya. They are so bold wakati mwingine kufanya kitu mpaka hata wanaume yani wanaangalia tu wanawake wakifanya. So hapa wakati wa Old Testament ilikuwa imefika hivyo. Wale ambao walikuwa wanatabiri wanawake walikuwa wengi sana. Na walikuwa ni wanawake wa kujitolea wa uongo, unabii wa uongo. Saa hii ukitaka kujua kuna wanawake wengi sana ambaye wanatoa unabii. Sijui kama mshaikutana na wao. Wengi. Unaweza si wengi kuliko wanaume? Hata ndio kama tupu. Si ni kweli? Hata wanajenga kiwanja hii hapa ya Kree. Yeah? Wako wanajenga wanazidi huko. Wengi hata ukiokota na lori inajaa malori mingi. Yeah. That is it. So women wakati wameshika kitu, and let me tell you, women, they are very easily deceived. Very easily deceived. Wanadanganyika haraka sana. Ka ukweli kidogo tu, anashikilia. No wonder watu wanashindwa, huyu nyoka mbona apitia kwa hivi, haraka hivyo. So, hata wakati wa Ezekiel inasemekana walikuwa wengi mpaka
ikawa sasa unabii wote katika wabaya unatolewa katika Israeli, wamama ndio walikuwa wameshika hiyo shukrani sasa. Ilikuwa kazi ni ya wamama kutoa huduma. Ati ilikuwa ni huduma ya wamama sasa. Everywhere was women. So Mungu anasema, prophesy thou against them. You see now, anaambia nani? Ezekiel. Manake walikuwa mezidi. Prophesy them against them. They arrogated to themselves the call and authority of God, when there was no such thing. And for women to pretend this, that they might deceive the people, was grievous. Therefore, Ezekiel was commanded to prophesy against them. To prophesy against them. Kwa sababu ilikuwa imezidi unga. Walikuwa wengi sana. Ukiangalia hapo chini anasema, woe to the women that sew pillows. Iyo ni verse gapi hapo? Katika Ezekiel ni verse gapi inasema hii iko hapo? Woe to the women that sew pillows. Isome. That is 17. Ezekiel 17. Woe to the women that sew pillows. Isome. 18. Useme. Bwana Mungu asema hivi. Ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao kila kimo, ili wawinde roho za watu. Ili wawinde roho za watu. Ambaye wanatengeneza pillows ili wawinde roho. What is the work of a pillow? Kazi ya pillow ni kufanya nini? Kwa nini waga tunaweka pilo kwa kichwa? Yeah? Ndio kitu angalau iwe juu kidogo. Alafu fanye nini? Ndio angalau usikie kama kesa stare. Uongezee stare fanye nini? Ula? Ulale. Sio kama mnaona pale. So these women, they sew pillows. Nikumaanisha wakati watu wameingia katika giza, watu wako katika giza kuu. Watu ambaye kabisa ni kupotea wanapotea, hawajui njia iko namna gani. Lakini hao wanawake walikuwa wanatumiwa na shetani, kazi yao wakati wana prophesy ni kutengeneza pillows. Watu wafanya nini? Warare. Ndiyo ifanyike nini? Ndiyo warare, hata wakati Mungu alikuwa naonya wao kupitia Ezekiel, hata kupitia Jeremiah, hawangesikia kitu. Kwa sababu wako na women ambaye kazi yao ni kutoa unabii na nyongo. Kwa hivyo walikuwa wanatengeneza pillows. So when men are full of fears, chaos, destruction, they sleep among stones and thorns. Wakati mtu amechoka kabisa na hata kabisa hajiwezi, yeye hata anaweza kulia miiba na hajui maradhi ya kuchoka. So these pillows, they were thorns. Ni kwa sababu zilikuwa ni udanganyifu ambaye kabisa wakati Jeremiah anasema Mungu amekasirika na anakuja kubomoa this Jerusalem, wao wanasema haiwezekani, nimeonyeshwa Mungu akiwabariki, nimeona wengine watoto wenu wakienda ngambo. Sasa watu wanaambia mnalaye nyinyi laleni. Hata niliona Mungu akifanya nini? Akifanya mambo makuu. Sio? Nimeona Mungu akifanya mambo makuu. Sasa hii mtu anawaambia ati Jerusalem inakuja kubomolewa, anafanya nini? Anawadanganya. Maana mimi nimeona Mungu akija hata kuongezea hii Jerusalem iwe mzuri kuliko vile iko. That's the way they were doing. Even ndio walikuwa wanafanya. And let me tell you, that's the same thing is happening today. History repeats itself. So, the same thing is happening. These preachers, ambaye unaona wako hapa wengi, hata wacha wanawake hata nani, they are building pillows. Watu walale. Wakati Mungu anafanya judgment, watu wanaambiwa, for example, ukiangalia what is happening in the whole world right now,
Kuna mambo ambayo inaendelea, mambo majema zito sana, lakini watu hawaombi. Ukiangalia zile mvua zinanyesha dunia hii, kama kama juzi ilinyesha Germany, hata wao wanasema for now 1000 years they have never seen a rain like that. China ilinyesha mpaka nao hata saa hii inanyesha, mpaka sabwe zote zimekuwa maji, hata train zote zinasimama, hakuna kitu kinaenda huko. Hata watu wanakufia kwa sababu ya maji. All over the world ukiangalia either earthquake, maji ama tornado. Na wale ambao wako bahati mzuri sana ni corona. Bado iko hapo. Iko pale. Yes. Lakini ukienda ukisikia mapasta wakiambia wakiongeleza watu hapa duniani, mapreacher wanaambia watu nini? Naona mwaka mwingine watu wakifanya nini? Wakienda ngapo. Ni ngapo gani hii mnaenda na huko ndio watu wanakufa na mvua. Ni wapi mnaenda kama kufanya nini? Sasa wewe unaambia watoto wako unaona mpasta anakuambia naona wakienda ngapo. Na huko wao nao wanashindwa sasa, wengine wataka kutoroka pande ile wakuje, kwa sababu weather imekuwa kabisa kabisa, it is unpredictable. Kuna mtu kabisa anakaa saa hii kama mnaangalia kanashindwa where to start, anasema oh my life has gone, na maji hana kitu mebaki, amesimama hivyo, hakuna. Wengine wanakufa, lakini utakuja kwangu kusikia nobody, na yule anajaribu anaanza kuambia watu it is climate change. Watu wanaambia ati ni scientific, wanakuja wale wasomi, wanaambia watu ati ni climate change. But they are not heeding the word of who? The word of God. They are not heeding the word of God. Mungu ameongea vizuri sana. Christ ameongea vizuri sana. Ukienda katika Luke 21, hebu enda Luke 21. Usikie vile 21:24. Hebu asia hapo, soma. Wataanguka kwa ukali wa upanga. Hawa watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Hebu soma kwa Kiingereza that point. 24. And they shall fall by the edge of the sword, and shall be led away captive into all nations, and Jerusalem shall be trodden down of the Gentiles. Hebu sikiza hapo kidogo. Hapa ni maswali ilikuwa, ni swali ilikuwa imeulizwa Yesu Kristo. Alikuwa ameulizwa, when shall the time of the end be? Mwisho wa dunia itakuwa namna gani? Sasa akawaambia, nyinyi ambaye mko hapa ambaye ni Wayahudi, na Jerusalemu hii mnaona ndio mji yenu, mtatolewa kila mmoja, yaani Jerusalemu itakanyagwa na itakuwa sio your city anymore. Mtarushwa katika mataifa. You shall be thrown all over the world. And that's the way Jews were done after Christ at the end. But the fullness of? No, the fullness of the Gentile. Mpaka the fullness of the Gentile. Ni kumaanisha mpaka wakati huu kweli, wale ambaye wanaitwa Gentile wakati huu ambaye ni sisi, ambaye hatuko tunajua Yesu Kristo. Wakati watajua Yesu Kristo, nao wakanyage hii ukweli, iwe kabisa kabisa hakuna mtu hajasikia ukweli. Lakini amefanya nini? Ameukataa. Kukataa ni kuifundisha opposite na vile iko. Mpaka the fullness of the Gentile. Hapo hapo chini. After that. And there shall be signs. There shall be signs. In the sun. And in the moon. And in the stars. And upon the earth. Distress of nations. With perplexity. The sea and the waves roaring. There shall be signs of the sun and the star. What are the signs of the sun, the stars, and the moon? Nataka tuende Revelation 4. No. Yeah, no, sorry. Revelation 1. Sorry. Genesis 1. Tuone the fourth day Mungu aliumba nini? Mianga katika anga la mbingu. Mm-hmm. Ili itenge kati ya mchana na usiku. Mm-hmm. Nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kiingereza? From 14. Genesis 1:14. And God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years. Let them be for signs and for
seasons. Even kumaanisha all what we see. Mvua nini? Haya mambo yote yanafanywa na nini? Na jua na the stars, hiyo ndio ina control the seasons ambayo tunaona. So if you are going to have a good season, it is controlled by the sun and the star and the stars. If you are going to have bad season, mvua ambayo haieleweki, bado it is as a result of the sun and the stars. Ambaye hizo ndizo zitakuwa zina determine the weather of this world. Sasa? Sasa Chris pale anasema namna gani? Turudi sasa katika Luke. There shall be signs and what? And there shall be signs in the sun, and in the moon, and in the stars, and upon the earth distress of nations. And upon the earth distress of nations. Ni kumaanisha weather, mambo ya anga, itabadilika mpaka watu watashangaa. And there shall be distress among the nations. Kwa sababu gani? Endelea. Distress of nations brings perplexity. The sea and the waves roaring. The sea and the wave roaring. Sahi, let me tell you. All those countries and buyers, they are bordering the sea. Atlantic Ocean, America, wanakaanga kama maji imejaa kote. Siku hizi. Kwa sababu ya hivyo tunaita tempest in the sea. In the sea. Mara unasikia kuna storm. Wanatangaziwa wawe tiari. Na nowadays zina happen even the time ambaye kabisa hata watu wanakutwa anawea. Wanakuwa wengi sana. Nyumba zinabadilika, zinangolewa. Nyumba ambayo imetengenezwa, mtu anakuta hiyo nyumba pa imeenda. Hapo chini inasema namna gani? Malizia. Men's hearts failing them for fear. Men's heart failing them for fear. And for looking after those things which are coming on the earth, for the powers of heaven shall be shaken. That is it. For the powers of heaven shall be shaken. Let me tell you, hii mambo watu wanaona kama ni mchezo, yanaendelea, yataongezeka, yataongezeka, na watu watashangaa. We don't know what we are waiting, even in Africa, hatujui nini. Juzi, Australia earthquake may happen pale. Nyumba zinabomoka kama ni tornado, unakuta kila pahali ziko. So we don't even know what is going to happen. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu we are at the fullness of the Gentiles. Kesa amesema pale. We are at the fullness of the Gentiles. Gentiles wamejua ukweli, lakini sasa wamefanya nini? Wameukataa, tukubaliane. The Jews walikuwa kwa sababu gani? Wakati Christ alikuja alifanya nini? Walimkataa. So what are we doing? What are we doing? Wakati tumefanya makanisa ni biashara. Wakati tumefanya politician makanisa ni kazi ya politician. Wakati unakuta watu ni pesa, panda begu, panda nini? Is that Christianity? Kwa hivyo this is the fullness of the Gentile. Alafu hapo chini sasa mnagani? After that? And then shall they see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory. That is it. Then shall they see the Son of Man coming with a cloud of heaven. What is this cloud? What is this cloud? This cloud, ni kumaanisha, the same time wakati haya mambo yanaendelea, kuna wale ambao watakuwa ni Wakristo, watoto wa Mungu, ambao watu hawata waona because they will be in a crowd, hawaeleki. Kwa hivyo nikumana sio Christ, ni watu wa Mungu ambaye watasamisha ukweli. Watakuwa kati kati ya haya mambo ya kifanyika. They will be in a crowd ambaye watu wengi hawatafanya nini? Hawata wajua. Because they are Christ children ambaye wako kati kati ya haya mambo ya kifanyika. So, tulikuwa hapa ambaye hawa wa mama wakati, mtaka tusome gani? Soma. And when these things begin to come to pass, then look up and lift up your heads, for your redemption draweth nigh. Yeah. Wakati ya mambo yatafanyika, angalia, your redemption draweth nigh. Nikusema, things are going to the end. Mambo ni kumalizika na malizika.
Wakati watu wanasema climate change, wataongea waongee climate change. Mpaka watakutu watu wakisema ni climate change kwa sababu hawaelewi vile inaendelea. Manake they don't read the scripture. Lakini wenye wanasoma scripture kama sisi, tunaelewa mambo yanaenda namna gani. Na ni wapi tunaelekea. Manake wengine wanafikiri ni mchezo. So, these women ambayo walikuwa wanatabiri wakati huwa Ezekiel. Ezekiel na Jeremiah anasema, Mungu anasema musipo tubu, munakuja kuchukuru na nani? Nebukadine? Lakini wao, wanaambia watu haiwezekani. Wanawatengenezea pillows. So, ukisoma hapo chini anasema, they make kerchiefs upon the head. Hii alikusema nini? Kerchiefs ni nini? Ni vitambaa. Ya kufunga kichwa? Ya kichwa. They make kerchiefs upon the head. Ni kufunga kichwa. Walikuwa hiyo ni njia ya watu kuwashika. They had that which fitted the humors of the ancient, of the middle age, of youth. They, through their craft and lying prophecies, applied themselves to the head of every stature and so pleased all and led them into a general security. Walifundisha, walikuwa wanafundisha mambo mazuri sana. Mambo soft. Ukisoma Ezekiel anasema, women wakati wameshika kufundisha kitu, because of their soft voice, they can attract many. They can attract many. When Satan uses a women to deceive, truly women can deceive. So, nikumaanisha, hii mambo unasikia pilo na nini, walikuwa wameleta mambo mazuri sana ya utabiri. Mambo ambayo kabisa watu hawezi ona kama kuna kitu ambaye inatokea mbaya. Kwa sababu wakati unapeleka mtoto yako unapelekea mama na mbariki na hata na unakuta anamtolea unabii. Na ni unabii ya kumuonesha vile atakuja kuwa mtu mkubwa sana akiangalia pale mbele. Unafikiri huyo mama atafurahi namna gani? Si atafurahi? So ilikuwa namna hiyo. So anasema namna gani? To hunt souls. Those that had soul set their nets and then drive what is hunted into the net. So when people are teaching things that are not in the scripture, wakati wanafundisha mambo ambayo hayapatani na ukweli, wakati wanabadilisha neno la Mungu ambayo lisuit the interest ya watu, ni kumaanisha they are hunters of the soul. They hunt the soul. Which soul? Your soul. Kwa sababu wanatumiwa na Satan to hurt that soul, ndio aingie katika kikapu ya nani? Ya Shetani. Lakini wao hawafanyi nini? Hawajui. Let me tell you, any person ambaye anafundisha kinyume na neno la Mungu, he is a hunter of soul. Yeye atakuwa yani, he want to kill that soul. Any person ambaye ana preach against the word of God vile iko, he is a hunter of soul. So these women were like that. Even today ambaye wanafundisha, ambaye wanawake neno la Mungu linasema lisifundishe, they are hunters of the soul. Hakuna kitu wanafundisha. Why should you teach and yet you are teaching against the same word that you are teaching? How can you be a teacher? Unafundisha against the same word ambayo inasema women hata kusimama mbele ya watu ni nini? Ni aibu. Si ndio? How can it then be that wewe wakati unaambiwa hivi, wakati unaenda kusimama tena pale mbele unasema you are teaching? Na ni aibu. Unafundisha nini? Aibu. Unafundisha aibu. Unafundisha aibu. Because God is not the respect of any person. Tuliona Jeroboam anabadilisha kanisa la Mungu, anaenda bethe na kutengeza pale. Anaflatter the people na watu naye wanafurahia. Hakuna wakati Jeroboam alikuja kusemekana amefanya vizuri. Watu walifurahia kwa sababu gani? Amerahisisha dini. Safari. Lakini hata kana kwamba alifanya hata amerahisisha safari, katika Mungu ilikuwa ni dhambi. Sasa kuna wanawake ambao wanahubiri wanasema ati wanaume wafanya nini? Wajerana.
Wengine wanasema kama wanaume wamelala tutafanya nini? Hapo hapo mimi nasema hivi, atu wanaume wamelala, sasa mnataka tufanye nini? Nani amesema sasa kwa sababu wanaume wamelala nyinyi ndio mtatengenezea Mungu preacher? Ni kusema Mungu amefanya nini? Ameshindwa. Ameshindwa. Ni kusema wewe wakati unasema hivi ni kusema Mungu ameshindwa na to do what? Kuleta nini? Preacher. Sasa sisi wanawake ndio tumefanya nini? Tumeona tufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Tusaidie Mungu. Hiyo ni hiyo ni kuwa with God. It is wewe ukifikiria ati Mungu ni mtu wa kusaidiwa. So you have made your strength iwe na nguvu kuliko hata nani? Mungu hata amesahau anaweza tengeneza watu wa kufundisha ukweli. Sasa wewe umeona uingie in the place of God utengeneze uwe sasa wewe utafundisha, manake wanaume wameshindwa. So hiyo yote it is the notion of this world. Now that notion ndio unaona imeingia katika the society. That whenever a man amekosa kuleta kitu kwa nyumba, mwanamke awe ndio the sole winner. That woman anasemwa mwanamke kama huyu tunaweza kaa naye namna gani? You get the point? Kwa sababu yeye a woman anafikiria kwa sababu yeye ako naye mwanaume hana, sasa yeye kabisa kabisa hawezi ridhisha nani? Mwanaume. So that the same notion ndio inakuja kwa the word of God. Sasa wanaume wameshindwa. Sisi tufanye nini? Tufanye kazi. Lakini it cannot work. It cannot work. It cannot work. Neno la Mungu, it cannot work. So Mungu sasa anawauliza, will you hurt the soul of my people? Will you hurt the soul of my people? They thought it was free for them to deceive the people with their pillows and kerchiefs, with their flattering words, false promises, and to make gain of them. But the Lord would not let these things pass so. Will you hurt their soul, spoil and prey upon them? You shall be hurted yourself and taken in your lying prophecy. Kwa hivyo Mungu alisema, nyinyi, will you hurt the soul of my people? Nyinyi wenyewe, ndiyo mtafanya nini? You shall be hurted, lakini sio watu wangu. You are not going to hurt my people. Will you save the soul alive that come to you and to you? You see now hapo ataka kusema nini? Ataka kusema, wakati Mungu amekuja kwako, na huyo mtu kabisa ako na dhambi, lakini kwa sababu wewe ni muongo, na ile kitu unataka kwake ni pesa, sasa wewe ile kitu utafanya, utamwambia nini? Uongo. Lakini huwezi kumwambia ukweli. Kwa hivyo yeye anamwambia, mimi naona mambo yako iko sawa sana mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naona hata akikubariki. So you want to save that soul which is dead, which is needs life. Lakini unaipatia nini? A false prophecy. Ama uongo, atuliona huyu mtu akifanya nini? Akibariki? Akibarikiwa. Kwa hivyo you want to save a soul which is already dead. But now uambie ukweli, ndio ufanye nini? Uifufue. Sasa wewe unaiambia uongo, ndio yani ambaye yani unasema ako sawa bila Mwenyezi Mungu, and yet he is supposed to be dead. He is dead in the eyes of God. So hivyo ndivyo mafundisho ya uongo inakuwa. Uanga ina save a soul which needs to die. You hurt the soul of the people, you ensnare them with your lies, divinations, and feigned visions, and will you save them alive that come to you and believe what you say? No. While you persuade them, they shall live, you take away their life from them. No. When you persuade them at wakosawa, you are taking their life. Do you know what I'm saying? Unaambia mtu wakosawa, lakini hayuko sawa? So when you are doing that, you are taking the life of that person. Kwa sababu wewe humwambii ukweli? Umwambii ukweli. Hiyo inamaanisha nini? Wakati watu wameingia katika upotoni, wakati walimu wa uongo wameingia katika society,
They teach uongo. Wanaambia watu uongo. So, nikumaanisha, wao, badala kuambia watu ukweli, ndio atrisa ya watu watubu, watu wanaambiwa uongo. In fact, I pity watu. Not Kenya alone. Ukiangalia some other country hata wengine, kama South Africa iko hapa, utashangaa. Uongo mtupu. Hakuna anything ambaye kabisa watu wanaambiwa katika ukweli. Hakuna, ni uongo. Kutoka asubuhi mpaka jioni, uongo. Kwa hivyo hata hawa ndio yani walikuwa hivyo. Walikuwa wanadanganywa. Kwa sababu gani? Ukisikia pale anasema, "Will you pollute me? Will you pollute me?" They pretended they were sent and authorized of God to prophesy, that they had the spirit of God and were true prophetess. Nasikia sasa Mungu anasema, "Will you pollute me? Why are you polluting me?" Unajua Mungu anataka kuambia namna gani? Wewe wakati umeenda kuambia mtu ushaulii, uko sawa, Mungu amekubariki. Na Mungu hajakubariki na hajatumwa na Mungu. What are you doing? You are polluting who? God himself. Because you are going with the name of who? The name of God. Unaenda na jina la Mungu. So and always, "Will you pollute me?" Why? Kwanza pale nasema, "Will you pollute me for a handful of barley and a piece of bread?" Nasikia vile anawaambia. Are you going truly because you are pastor? Upollute my name kuambia watu uongo juu yangu kwa sababu ya mkate. Mkate wa tumbo peke yake. That was a hard one. What are the pastors doing nowadays? Watu wanafanya nini? Ya polluting the name of God. Kwa sababu ya nini? Ya tumbo. Wakati wamesema mambo mengine ambayo inafanyika katika makanisa na ni uongo. Ya polluting the name of God. Hivyo hivyo ndivyo wao walikuwa. Kwa mkate tu, they pollute the name of God. Na ni makosa kubwa sana. Anasema, "Will you pollute me for a handful of barley and pieces of bread to slay the soul that should not die?" You see now, they prophesied against the godly that they should die. Hata kuna kato wali prophesied against Jeremiah. Jeremiah is a child of God and anaongea ukweli, lakini wao wana prophesy this man must die. Baka Jeremiah akashikwa na tuko kwa simu. Simu, you know all that history. Baka Jeremiah, the king anamchukua anamtupa kwa shimo kwa sababu yeye ndio anaongea nini? Uongo. Wale yeye ndio anaongea ukweli, wao ndio wanaongea uongo. Sasa ikawa sasa wao, because the kings, niliwaambia, even the kings of the world, watu wanafikiria the kings wanajua ukweli. Ama the president, ama the leader, they don't understand the truth. Wako kuagiza kama wale the lowest person ambaye hajui anything about the truth. Wako the same category. Hawa ni watu wa mwili wanasukumwa na mwili. So watu wanafikiri wanajua ukweli. Kwa hivyo hawa wakati wana prophesy wanasema this godly man must die. So the kings wanawaua. Wanafikiri ati hao wameongea ukweli na ilikuwa ni uongo. So they save the soul that the soul to save the soul alive that should not live. Yule ambaye ni muongo, yule ambaye ni mwizi, yule ambaye ni mbaya, huyo ndio walikuwa wanabariki. Wanasema ako sawa. Lakini yule ambaye anaongea ukweli, huyo ndio anakuwa mbaya. Mnafikiri hiyo mambo hatutaiona hii, yani hii nchi yetu? Hata tumeanza kuiona. Mnafikiri hatutakuja kuiona? Mtaiona ukweli kabisa na mambo hayo. Wewe ukisimama ufundishe watu ukweli, utakuja kuwa accused. Na wengi watasimama katika the court of the law. Wakiambiwa tu waliongea vibaya. Kuna mambo waliongea kuhusu makanisa. Na watawekwa ndani. Na namtia ni hiyo mtu. Wale watasimama na hiyo ukweli na wafundishanga hapa. Kuna wengine wataenda jela. Kwa sababu hawa watu hawatakubali. Msione kama haya na wafundishanga hapa ni mambo rahisi. These people hawatakubali. This huyu mtu wa mwili ni kama paka ameshika nyama. Ukijaribu kunyang'anya paka nyama anakubali? So mtu ambaye ameonja pesa ya uongo kwa kanisa,
Unafikiri kuna wakati atakuja aseme wewe unaongea ukweli? Unafikiri he will use his influence of money to make sure wewe umekuwa designated? Kwa sababu watu wa dunia wanapenda pesa. Kwani Yesu Kristo alikuwa hapa duniani? Nani walisulubisha yeye? Ni serikali na mafarisayo? Yes. Mafarisayo walikuwa nani? So walikuwa watu wa kanisa, mapastors. Yes. Na kings. Kwa nini kings kabisa walikubaliana na mafarisayo? Kwa nini mtu kama Herod ama nani, kwa nini alikubaliana na alijua anaitwa nani? Huyo alikuwa mikono. Anaitwa nani? Ha? Sio Herode, kuna huyo alikuwa mikono. Ha? Pilato. Pilate. Yeye alikuwa mikono. Na anajua kabisa huyu mtu hana makosa. Paka bibi yake akamwambia, mimi nimeonyesha huyu mtu hana makosa. Lakini kwa nini akijua hana makosa aliweka mikono na kuwapatia wakamuue? Kwa nini? It was because yeye tunasimama katika kiti hiyo alikuwa anakalia, alikuwa anakuwa elected na the Jews. Sasa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia if these people don't hear what they are saying coming the next election, sitafanya nini? Sitaingia. So huyu mtu hana makosa, lakini kwa sababu of my own interest, wacha wafanye nini? Waende na yeye wakafanye vile wanataka, lakini sasa mimi wasimame na mimi wasikuje wakafanya nini? Wakaniangu. So nataka muone how base the leaders are wakati wameshikwa na uongozi. They can do anything. They know this is the truth. Lakini kwa sababu ya tamaa ya mwili na mambo hapa duniani, watafanya hata uwawe. Hata upelekwe kotini uyani uwawe. Just to please the people. Because wataelect yeye. Awe mkubwa fulani. Watu naona kama hiyo ni kitu kidogo sana. Lakini ni mambo kabisa uwaga inaenda katika binadamu. Ukiangalia mtu kama nani? Kuna huyu mwingine hata Paul alimpatia ukweli mpaka akasema, "Oh yani Paul, you almost made me a Christian." Anaitwa nani? Festus. Thank you. Festus aliambia ukweli na Paul mpaka akatetemeka. Mpaka akasema, "You almost made me a Christian." Lakini yeye alikuwa anangojea Paul amhonge pesa. Sasa wakati anamwambia hivyo na peleka hivyo, walikuwa wanafikiri Paul ako na nini? Ako na pesa ya kuhonga. So wakati pora kataa kuhonga wao, wakasema wacha aende. He almost made me a Christian. Nikusema umeongea ukweli? Lakini ukweli na nini? Na ukweli yako. Mimi sikulagi ukweli. Kwa na ukweli yako mimi sikulagi ukweli. Kama ungekuwa na pesa, unimwagie, eh? Ningefanya nini? Ningekuachilia. So hiyo uwanga inatufundisha the character of these people of this world. When you wako katika cheo, when you come to the truth, wewe ukifikiria unaongea ukweli, kuna mwingine anakuona, anaona kabisa, you need to do what? To die. Manake, hii, wewe unataka kutuingia sana. So, hivyo, ndivyo hawa these women, ambayo walikuwa na prophesy, wakati wa Ezekiel walikuwa. So, in the church of Thyatira was a Jezebel, which called herself prophetess. Ebu angalia Revelation 2:20. Revelation 2:20, nausome. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamrudia yule mwanamke Jezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. That is it. Unasikia? That is in the New Testament.
Christ ako na shida na hiyo kanisa ya Thiatira kwa sababu gani? Shida yake moja kwa hiyo kanisa kwa sababu gani? Bwana mzungumia. Yes, amen. Wamefanya nini? Wamemsikiza Jezebel awe ndio mwalimu katika kanisa gani? Kanisa lao. Kwa yaani was Christ wakati Christ anasema yeye kwa hiyo kanisa kuna kitu moja tu anawachukia. Kwa sababu ya kukubali mwanamke afanye nini? Awafundishe pale apoteze watu wao. Why? Does it mean women cannot learn? Does it mean that women cannot teach? Does it mean that women cannot even learn like men? They can, yes, when you come to this world, they good or knowledge. It's not about scientist. Na sio na wako anaweza fanya kila kitu. Lakini kwa nini when you come to the word of God, Mungu anakata? Because it is against the order of nature. And God cannot deny himself. God cannot deny himself. He cannot create something in this order. Alafu kuja yeye mwenyewe I deny. He cannot deny it. Atasimama kwa sababu he is the originator. Yeye ndiye origin na yeye ndiye mwisho. Sasa itakuwaje tena yeye mwenyewe aende afike pahali aseme hapana. Sasa nimeona wacha wafanye nini. So all these things that's what tuelewe. Why? Because Mungu anajua that when we come to the word, the teaching, there is no way that women can have spiritual authority over men. It cannot. And it cannot work. Lakini wakiwa na pale nje, outside the church, wawe walimu na wafundishi. Wafundishi. Kuna wengi wanajua ukweli sana. Na hakuna Mungu na hakuna pale Mungu amekataa. Ni kwa sababu Mungu anajua wakati women wamekuwa overtaken na mambo, they can exaggerate mambo haraka sana. Ni kwa sababu the character ambaye wako naye ni tofauti sana. So, false prophecies, flattering and erroneous doctrine are the snares and nets with which false teachers do hurt soul. False prophecies na false doctrine ambayo ni za uongo. Ni kwa sababu wakati wewe ukiwa mwanamke umesimama mbele ya watu unafundisha, umesema namna gani? Wale umefundisha wasichana wako pale au mama baba unawaambia nini? Unawaambia nini? Sinawaambia wajaneni na neno la Mungu. Si mimi ni mwanamke nafundisha. Wajaneni na ile fanya nini? Imeandikwa. Kwani action speak louder. The moment umesimama umesema wewe ni pastor na wewe you are teacher, pastor is a teacher, na Paulo amesema wanawake wasifundishe, umwambie hawa watu una gani? Hata kana kwamba hautaguza hiyo verse, manake wengi hata wasomangi hiyo. Wengi wasomona, umwambia nini? Umwambia wachaneni na nani? Na hiyo maandiko sikizeni nani? Mimi I am the word now. Musikize. You see now? So wakati hao wanawake walikuwa wana prophesy uongo. Paulo, Jeremiah akisema hivi na Ezekiel akisema hivi, wanasema the opposite. Nikana kwamba wanaambia watu wachaneni na neno la Mungu. Na ndio unaona wanaambiwa wao walikuwa wanatengeneza pilo, wanatengenezea watu pilo walale. Things are going to be okay. Nyinyi laleni. So whatever false teachers promise, they cannot perform. Will you save alive the souls that come unto you? Yale wanafundisha, they cannot perform. False teachers profane God's name and he take it very ill at their hand. They pollute, they profane God's name. So covetousness and business of spirit make merchandise of God's name, truth and source of person. Covetousness, tamaa. Na tuliona covetousness, it's one of the principle, one of the fruit of the devil, of the dark world. Na hiyo ndiyo inafanya mpaka huyu mtu aende adanganye ati yeye ni prophetess na ni uongo. So, they will kill whom God would not have killed. Wataua. And they spare those whom God would not have spared. They curse whom God blesses and bless whom God curses.
Wacha niwaambie. Ukiingia katika makanisa ambaye kabisa inafundishwa na false prophets, either awe mwanamke au mwanamke au mwanaume, wewe ukiingia pale ukiwa unajua ukweli, ujaribu kuongea ukweli pale, you are going to be cast. Na watu utakemewa. Hata ule pastor anaweza kuambia watu, huu mtu tukemee ni pepo mbaya. Sinasikia? Lakini yule mtu atakuja ingia pale akiwa mjinga, akiambiwa toa, anatoa. Unaambia Mungu, bariki nani? Huyo. That's the word of God. That they bless those people who need to be cast, and cast those people who need to be blessed. How to kubalia na wewe? So false prophets, false teacher, ama pastors, hivyo ndivyo wako. Wale watu ambaye ni watu ambaye wanaweza sababisha ukweli, you will not see them near them. Wezi enda kwa kanisa hizi unaona, and unaona niliwaambia, ukienda kwa makanisa, lazima yule unaenda pale. Hakuna kanisa unaweza fundisha hapa Nairobi. Ufundisha kanisa hivi ya tuwende uingie kanisa upatiwe pulpit ufundishe. Hilo ni kanisa la mtu. Na unaweza haribu mboga, unaweza mwaga unga, hata kubali. So, lazima tuelewe haya mambo kwa sababu we sometimes inakuanga ngumu sana kuelewa. You shall see no more vanity, nor divine divination. Kwa hivyo, Mungu aliwaambia, you shall see, akaambia Jeremiah, you shall see no more vanity, nor divine divinations. Mungu akasema, nitakuja kuzimaliza. Kwa hivyo, nikumaanisha, wakati unaona watu wamekuwa waongo sana katika mafundisho, wakati unaona, usijali, ukiwa mwana wa Mungu. Wale wanasema Mungu inaonekana amebariki nchi kwa sababu makanisa zimekuwa mingi sana. Lakini wewe ukijua all these are false divinations ambaye watu wameweka makanisa juu ya pesa, ujue it is the judgment. It's judgment. Kwa sababu gani? Why has God allowed it? Kwa yule mtu wa mwili anafikiria ati Mungu sasa anafurahia wakati ameona kila pahali makanisa zimefanya nini? Zimejengwa. Everybody, every Tom and Dick ameweka makanisa pale. Kwa hivyo wanasema inaonekana watu wa Kenya ni watu wacha Mungu, watu wanapenda Mungu. Lakini hawajui it is judgment. Manake, how does judgment come in? Judgment of God coming when God allow the manifestation of the nature of the dark world to manifest itself either in the world, to manifest itself in the world through Babel. Ama what? Confusion. Wakati unaona Babel ina confusion, yani inaanza kujaa kila pahali, it means that is confusion. Nikusema hawa watu wako confused, hawaelewi. Sasa hapo ndio nafikiria ati Mungu anafurahia sana ni kwa sababu watu wamejenga makanisa. That is confusion na that is judgment. Na wakati imefika pale, other things inaanza ku happen kama vile nilionyesha katika prophecy. Kwa hivyo tuelewe hivyo. Women teachers and men teachers are also very subtle and subtle to seduce people. Wote wawili, whether a man, a woman, wote wakiwa ni waalimu ambaye wamejiita na sio Mungu amewaita, wote they seduce the soul. Amen.